Lulu Diva, Lulu wangu, asante kwa kukubali ni kupeleke kwetu. Mlango wa sebuleni umejiandaa kukupokea mpare wangu. Twende ukifahamu wazaramo tunanongwa. Ule utaratibu wa mgeni akifika kupewa albamu bado upo. Picha zangu za utotoni zitakuonyesha kuwa hiki kitambi ni cha Klaus. Lulu, kimanzi chana utakutana na kaka angu Ibra. Ukisikia harufu ya pombe chafu ndani ya nyumba yetu, basi nyamaza, ni yeye atakuwa amefika. Vumilia chochote utakachokiona kama kipo nje ya ustaarabu uliozoea huku da na vitongoji vyake. Baki ukitabasamu ili nikuonyeshe vingi vilivyonilea mumeo. Kule pizza zetu ni maboga na mamangu ndo bingwa kupika mihogo ya nazi na kisamvu. Hatuna uzuri kwa kukosa utajiri kwa sababu tumeridhika na hali yetu. Karibu kimanzi mpenzi. Tulia ndani, ukisikia nje kuna sauti ya dufu. Subiri muda wa ngoma uone dada zangu akitoka na vibwebwe kiunoni. Kwetu tunaheshimu mdundiko kuliko adhana ya swala. Usitushangae tumelelewa kuthamini tukio la Mwajuma kuchezwa kuliko kuhudhuria msiba wa imamu wa msikiti wa kijiji. Kwetu ukubwa wa sherehe sio mali, bali watu na ngoma zao. Ukija usisahau kitambulisho chako. Kila gari inayofika lazima inakaguliwa na askari. Nikabu uliovaa kwa kuficha mashakunako wasikuone utaniponza mumeo. Nyumbani kimanzi chana dada zangu wanagubu. Ukipika epuka kuingia TikTok na Insta, na wala usijikune wakati wa kupika. Watasusa kula chakula chako. Baba yangu usimletee pakiti la sigara, atakuona muhuni. Wewe njoo na supu ya pweza, juisi ya tende na unga wa nkasusi, atakufurahia mkweo. Kama hajaenda shule, tutamkuta mdogo wangu Abduli. Kuwa makini na pochi yako. Vipodozi vyako havitakosa mteja akiamua kuviuza ili apate hela kutulizia rosto zake. Lulu, sisi kwetu ni mamwinyi. Kazi ngumu tuliwaacha wasukuma. Swala la wewe kukupeleka shamba wala usiliweke akilini mpenzi, halitokei kamwe. Ukifika kwetu usishangae kukuta kila mtu ni mwongeaji sana. Sisi ni wazaramu. Kwetu mwizi apigwi, anasemwa anakufa. Kama uamini, ikiwa umefika nyumbani kwetu, muda utakaohitaji kujisaidia, sisi tutakupa jembe na panga. Utaelewa tu. Karibu kimanzi chana lulu wangu. Huku ni kwa hifadhi nongwa. Tusipoenda kwenye sherehe kushiriki furaha yao, hawatakuja kwenye huzuni ya msiba wa mwanetu. Ninyime chumvi ni kunyime sukari. Hayo ndo maisha yetu. Kwetu ni barabara ya Kilwa. Njiani mahindi yanauzwa kwa bei ya pipi za daa. Twende ukawaone wakarimu kule bibie. Mtihani wako wa kwanza upo kwenye salamu. Goti moja chini ndo adabu mbele ya mama. Muangalie vizuri usoni. Kuna mfanano mkubwa kati yetu utauona. Nikupeleke Jumamosi. Ukaone matumizi ya hela za vikoba kwenye kutunza. Kisha siku ya rejesho mdaiwa anavyofuatwa na kigoma cha Uruguay nyumbani kwake. Kusuta pia ni sherehe. Mbea huku ana tuzo. Ukimuudhi usiemjua ana kodi mziki ili ujue ukubwa wake wa kuimba taarabu. Kisha asubuhi utamuona na haa kutafuta pesa ya supu. Tanga yalizaliwa mapenzi. Lakini uzaramoi ndipo anapoishi. Sisi mafundi wa kujali. Kwenye sita kwa sita, ndo usiseme mpenzi. Zielewe kauli. Baba akisema badilisha kizingiti cha nyumba yako, ujue ndoa hakuna tena. Karibu kimanzi chana. Nilikozaliwa na mama.